Peace Run ambayo ilianzishwa na watu wa Peace Link Isiolo na kusapotiwa na idara nyingine kama First Red Cross, tuko na Impact, tuko na Children's Peace and other organizations. Iran actually is very important kwa sababu inalete jamii kutoka Baringo, that is Pokot na James, kutoka Isiolo, tuko na Borana, tuko na Turkana, tuko na Wasomali, na Wameru, Wakikuyu ambayo wako hapa. Wameletwa pamoja na hii Peace Run ili watangamane na wajue kwamba kukaa pamoja ni kitu. Ni vizuri kwamba jamii hawa wajue kwamba kukaa pamoja ni kitu nzuri, na wakae hivyo, wawachane kulumbana malumbano, wawachane vita, lakini wakae pamoja ili tupate maendeleo. Huko Northeastern tuko na mambo ya ujangili, watu wanauliwa ovyo ovyo na wagaidi, tunawakemea na tunasema wawache hiyo ukatili. Serikali itachukua jukumu na kuchukua hatua ya kitu ambacho tutapeleka nyumbani. Tutaenda kujulisha wengine pia kuwa kuna kitu naitwa amani. Ndio tukae pamoja, ndio maisha yaendelee mbele. Bila amani hakuna kitu tutaweza. Hata biashara haiwezi endelea bila amani. Vita haileti haina maana. Tuwe pamoja, tukuche pamoja, tuwe wandugu. Tuja hapa kwa marathon. Hii marathon inalete amani. Tuingiane pamoja. Ndio hii marathon inaleta vijana wote ndio sisi tuweze kujumuika kwa nia ya kuleta amani na utengamano kwa baina yao. Na vijana ndio wamekuwa kutumika sana, especially kwa hii wiki. Na vile leo wamelala pamoja, wamejumuika pamoja, wameimba pamoja. Natumaini baada ya hii marathon wataendelea, wataenda kupeleka ujumbe wa amani huko nyumbani, na ndiposa wakaweze kuwa ambassadors wa peace na tuweze kuishi kwa amani. Wanasema vijana tunatumika huko nje kwa vita. Sisi ndio tunaumia tukienda kutafuta hiyo mali. Afadhali nikufe nikiwa maskini kuliko niishi na mali ya mtu. Naonanga hizi ng'ombe zinakula hapa kwangu nje na ni za mtu niliua huko kichakani. Si ni kweli? Wacha ukufe ukuwa maskini, ama ukojee ile Mungu mwenyewe atakupea mali atini yako. Wachana na hiyo ya kwenda kuumiza mtu mwingine jasho yake, umunyanganye mali yake, ati wewe unakuja kujiandaa hapa kwa kijiji ati vile wewe ni tajiri na ni mali ya mwenyewe. Hata hiyo mtu mahali yako mbinguni anakiongea na Mungu, ni laana anakuachia. Na kama wewe mwenyewe hiyo laana haitakupata, itapata watoto yako.